Tukiachana na hayo, kinara wa chama cha Third Way Alliance, Daktari Ekuru Aukot, amewasuta viongozi ambao wanaupinga mswada wa punguza mzigo, akiwataka wausome kwanza na kuelewa hoja zake. Ekuru alikaribishwa katika bunge la kaunti ya Nakuru ambapo wawakilishi wadi wamejadili hoja mbalimbali kuhusu kubadilisha katiba. Take time and read this bill. And we've received a lot of support from a lot of county assemblies now who say we really want to understand this bill. We are reading it, but we want to understand. That's why we are in Nakuru today.